shilingi zetu mia mbili. Hey, kuwa na shilingi zetu mia mbili. Wacha nikuongeze kabuti hiyo. Bariki kwe. Wacha nikwambie brother. Hey. Unaona utamu wa tuktuk? Hey. Ni kutingishwa. Silito hivyo hivyo. Hey. Unajua utamu wa pikipiki, hey. Boda boda. Hey. Ni breki kwe. Brother, lazima uvae kabuti leo. Leo umesema baridi. Wacha nikwambie, unaona ukubwa wa mapua sio wingi wa makamasi. Wewe ni mjinga. Unajua unasema kaji. Wewe piga umbwa, ujue mwenyewe ni nani. Ujue mwenye umbwa. Wacha nikwambie, my brother. Wacha nikwambie kitu moja. Niambie. Unaona? Nyama mzuri. Nyama mzuri ni ile iko karibu na mfupa. Si ya mafuta. Umesema lazima ondodo.